Ol Kalou, ninapeana bursary napeana ya scholarships, full scholarship, na niko na 100 scholarships nimepeana leo, full scholarship watoto wale nasomesha kutoka primary mpaka university. Wote nimewapea scholarship in addition to other scholarships. Pesa yangu ya GAF ni kidogo sana ya scholarship na ndio naona napea tu total orphans na wale wako na ulemavu au tu ndio nashikilia mkono na tumekuwa tukienda hii safari pamoja. Nashukuru Mungu sana kwa sababu watoto wangu wote wamesoma vizuri sana na hata wale wa scholarship. Hasa wale wamemaliza from university. Tumepata madaktari, tumepata engineers, tumepata wengi sana wamesoma vizuri. Hakuna mtoto wangu wa scholarship ambaye amenisumbua. Wote wanasoma sana. Nyabura kutoka Mirangine. Kwa hivyo mimi nasungumza nasema hii mama wetu wa maitomali wa maitoyo ndio jigeni mwali wa maitori hapo ni ile mdogo amenifanyia mambo mazuri kwa hivyo na amesomesa watoto yangu ile niliashiwa na mchichana yangu watoto tatu mmoja alibakia usawa akiwa darasa la kwanza huyo iki ni hakuwa ameingia shule alikuwa huyo mwingine alikuwa hana hata hakuwa amefikisha mwaka mmoja na sasa ndiye ako form 3. Sasa mimi nasikumana na hawa na sina mambo mengine na bwana yangu alikufa sasa niko na hiyo watoto yangu na hiyo ni watoto ya msichana yangu aliyekufa nasema asanti kwa mama huyu asikae mzuri Mungu amlinde na pesi fanyiki. Asanti.